Ya, ebana, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Traveller Boda to Boda. Ebana, kwa majina naitwa Emzona Classic. Leo niko na mmoja kati ya wadau na harakati, muona bwana wapambanaji ambao wanalipambania game la Bongo Flavor ndani ya Afrika Kusini kwa kutuwakilisha Watanzania, muona bwana. Leo niko na msanii. Sitaki kuambia anaitwa nani, wacha ajitambulishe mwenyewe. Ebana, nataka ujitambulishe kwamba wewe ni nani, muona bwana unafanya harakati gani so far. Mimi naitwa GALA Mc, nafanya shughuli za hip hop hapa Johannesburg, South Africa. Okay. Yeah. Nataka uniambie sasa GALA Mc, umeona bwana kutokana na harakati zako. So far najua umefanya mziki hapa Afrika Kusini, lakini kabla tujaanza na hapa Afrika Kusini, nataka tusikie story yako, umeona ilikuwaje mpaka ukaamua kuja kufanya mziki hapa ndani ya Afrika Kusini. Mimi nimefanya mziki toka TZ. Okay. Nimefanya mziki toka TZ. Deo. Na nimefanya album studio tofauti pale TZ. Kwa hiyo na maana kwamba Tanzania pale ulikuwa unatokea maeneo gani labda? Tanzania niko natoka Buguruni kwa Mnyamani, Uswahilini huko. Au sio? Kwa hiyo mtoto wa Buguruni mtoto wa Buguruni kwa Mnyamani. Bana sawa sawa. Mimi na wanangu wengi sana pale mitaa Ilala Boma pale wakina Amri the Business, muona bwana. Okay. Yaani wazee wa mtaa kwa mtaa. Lakini najua kwa kipindi hicho ulikuwa tayari umeshafika hapa. Je, ulitoka kule, kipi kilikusukumia wewe mpaka utoke Tanzania uje kufanya muziki Afrika Kusini? Baada kugombana na management yangu, kwa hiyo nikaona daha bora kwanza niende kwanza nikajitafute kwanza mambo ya kimaisha. Na nikimaliza huko Mungu akinijalia kutoka na muziki na upenda ndo talent yangu, mimi sijakuwa busy kucheza mpira tizini, kwa na busy mambo yangu ya muziki. Kwa hiyo ni mziki na wewe? Mziki na mimi, ya. Kwa hiyo nikiwa flesh, nitaendelea na mambo yangu ya mziki. Okay. Yeah. Na since way back, labda kuna watu tayari walikuwa washa kutambua hapo Tanzania ni wakina nani, labda ambao unaweza ukawakumbuka, watu ambao labda ulifanya nao kolabo, studio gani ulikuwa unaenda, vitu kama hivyo? Wapo, unaweza wakantambua. Nimefanya na kina Bizmani, Sound Crafters. Okay. Yeah. Nimefanya na Mika Mwamba, sema Mika Mwamba sasa hivi hayupo. Hayupo. Nimefanya Backyard Record. Okay. Nimefanya Downtown Record. Na kina Jose Mtambo nimefanya. Kitambo hicho yani. Kitambo hiyo Brother Jose Mtambo, muona bwana. Mwenetu hapa bwana, tuko naye kiwanjani. Okay. Kwa sasa safari yako pale ilikuwaje, na sawa management labda mlikuwa mko kwenye makubaliano gani, au labda kuna hela ilikuwa ishaanza kuingizwa, labda mlikuwa mshaanza kuingiza hela kwenye crew yenu? Ukaona upati maslahi, ukaona ujichenge, au unaona yani management ilikuwa ikufanyia fair, au wewe kuifanyia fair management ukaona usawa? Ile management ilikuwa bado haiko sawa, kutokana tulifanya album tu na ndo kwanza tumelilize one single. Ukatokea utata, kwa kama management yetu ilikuwa haiko sawa. Okay. Yeah, tulifanikiwa kufanya album nzima lakini tulilize nyimbo moja. Na tulifanya studio zote kubwa. Hadi kwa Dunga na Shaki tumefanya nao Mandugu Digital. Okay. Dai bwana, kweli harakati. Kwa hiyo ndo pale sasa harakati ukaona kama imeyumba. Kaona da unahitaji ufanye solo project. Yeah. Okay. Kwanza nijitafute afu nifanye solo project. Sasa nini kilikupelekea mpaka ukasema da bwana mimi Bongo tena sipo? Muona bwana, na Bongo mimi nataka nipotee. Ni nini kilikusukumia mpaka ukaona kwamba uje South Africa? Kilichonisukumia huku nije South Africa, kuna mshikaji wangu alikuwa ananiambia kutokana GALA management huko ishakuzingua. Kwa hiyo bora uje South Africa, waso tu harakati zingine za Street Fighter huku. Elima tuendelee kusaidiana na familia zetu kama unavyojua familia zetu. Okay. Na labda kwenye crew sasa pale mlikuwa ile katika hiyo crew yenu ambayo mlitengeneza album pamoja na ngoma ikatoka moja, ulikuwa na kina nani na nani, wasanii gani na gani labda? Nilikuwepo, tulikuwa tunafanya tu crew yetu wasanii wawili, mimi na mshikaji wangu anaitwa Amidu au Negro. Negro. Sasa hizi yuko zake Bagamoyo huko. Okay. Sijui anafanya shughuli gani. Sawa. Sijajua. Kwa pale ukaona sasa mwanangu usepe. Sasa ilikuwaje labda kwenye safari, yani plani zilikuwaje, ulipata mchongo kwa mtu, ulipataje fedha za kusema kwamba bwana mimi nataka nitembee kaburu? Plan nilichanga kidosho, bi mkubwa mali mama yangu ndio alikuwa ananiwekea kidosho. Okay. Nimechanga kidosho changu kipotimia, mimi nikaelekea zangu terminal, nikachukua basi langu.
okay, labda katika hiyo sasa nani alikuchorea ramani kwamba bwana da ukienda hivi utafika hivi utafanya hivi utafanya hivi, nani alikupangia ile strategic ya safari? Mimi ni kwa stacks kupangiwa safari na mimi ni kwa sishirikiani na masela wanaojifanya wao mabaharia. Sijui mimi na mkoba, sijui na safari, mimi sina hiyo. Mimi mpaka na safari na wanangu tunasafiri, watu wote waamini mtaani kwetu kama ile jamaa kasafiri kule nenda South. Yaani kawaida kabisa. Kawaida kabisa. Lakini ulifuatilia process ukachukua pasipoti? Hamna, mimi niko na mjomba wangu Mozambique, niko nawasiliana naye. Hadi namba zake niko nazo. Oh. Yeah. Sawa, sawa. Lakini alikuwa anajua kwamba mimi ndoto zangu South Africa. Na nimeenda Mozambique nimemkuta maisha yake yako fresh mazuri, lakini mimi ndoto zangu wapi? South Africa. Okay. Eh. Kwa sasa mtupe safari sasa. Kwa hiyo ulisafiri wewe mwenyewe maini yamo au ilikuwa kwaje? Nilikopo na washikaji zangu kama watatu hivi. Okay. Eh, safari tumetokea kwetu Buguruni. Aha, hebu mtupe sasa mkanda, ilikuwa kwa vipi yani? Pale kwetu bwana da. Tupo na mshikaji wangu anaitwa Abdu Kilemba yo. Kamaliza chuo EFM pale. Mm. Ananipigia simu, bwana gari nimemaliza chuo na koba langu mimi nalo. Ndio. Kuna mtoto anakuja bwana anatoka Kiwalani huko sijui. Yombo Kigilagila sijui Kiwalani huko eh. Kachukua dawa ya mama yake ya shule, hataki kwenda shule, anataka kwenda Kabulu. Nikamwambia mlete. Huyo ndio alokuja kuniwasha moto na kunipa speed. Okay. Eh. Kwa hiyo range ya ada ile ilikuwa kama kiasi gani? Ah, mtoto alikuja kama na jiwe 6. Jiwe 6. Eh. Na jiwe 6 hiyo kipindi hicho ilikuwa safari. Ah. Hela ndefu kazi. Ah. Eh. Aha. Kaja na jiwe 6 yule. Mwanangu ananipigia simu, "Gala uko wapi?" Naambia niko mtaani. Mchizi anaibuka na yule mtoto usiku. Bwana mtoto huyu hapa kashapewa ada kutoka na alikuwa kashamwambia mama yake, shule kashapata kila kitu, kwa hiyo alipo kashalipwa, pewa hela yeye aende shule tu. Kwa hiyo kachukua hela, huyu hapa anatakiwa akaripoti shule siku Jumatatu. Nikamwambia hapa sio Jumapili tunaondoka. Mchizi wameniletea yule mtoto lini? Wameniletea Jumanne. Okay. Kwa kaka naye hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Eh. Jumamosi, Jumapili. Nampangia ndonga. Afu ya mwenye kwamba kapewa ada, afu ya mwenye chizi masafari. Chizi masafari, anataka kusafiri na wauni. Ah, wana noma. Kweli tukamchukulia temporary yake, sisi tuna mikoba. Mm. Kipindi hicho temporary mikoba. Temporary, yeah. Okay. Tukatoka Bongo pale. Mdogo mdogo, tumetokea safari mianza Ubungo hii. Ubungo. Eh. Kala chuma pale. Hadi Kiela. Kwa lengo sasa mlikuwa muende mpite njia gani? Labda mlikuwa mpite Mozambique. Ah, mpitie Mozambique. Eh, njia yetu Mozambique. Aha. Eh. Tukapita huku hii. Malawi. Tukafika nani Kiela, unapajua Kiela? Kiela unapajua. Eh. Kiela Mbeya pale. Kuna wabongo pale, kuna wa Malawi wanageuza watu, wanajifanya tolii pale. Kama huko makini unaibiwa pale. Sisi tukaenda kama hatuna hela pale kutokana kitambo wetu wa safari, huyo mjomba wangu hapo kwa ananiambia, wewe kila unapokwenda jifanye hauna ki, hauna kitu lako, weka mbali wewe lialia. Kwa hiyo wale wanangu nikawapanga vile vile. Komko mtu tatu. Tuko mtu tatu. Tukapita pale Malawi tukaimaliza, tuko tunaitafuta Mozambique. Okay. Tukaingia Mozambique. Tukafika kwa mjomba wangu. Tulifikia Matendeni, kuna mji mmoja unaitwa Matendeni. Hiyo hiyo ukishafika na Mpula au nyuma kidogo. Ah, Maputo town. Ah, hiyo mshafika Maputo. Eh, okay. Maputo town. Tukakaa pale kama wiki pale. Kama wiki. Tunatia shavu bwana. Okay. Eh. Tukachukuliwa maelezo, mimi nikamwambia mjomba, mimi ndoto zangu bwana South Africa. Mimi hapa sky. Hapa mimi sky. Kweli akatuungia nauli na washikaji zangu tukaingia sauti. Tukapanda kigari kiaisi pale cha Swaziland. Tukafika Swaziland. Kwa amkupita Mozambique mje kuingia sauti mkapitia Swaziland. Okay, ndio. Tukaenda Swaziland. Kuna stand moja inaitwa Manzini. Kama unaijua. Unajua Manzini. Tukakutana na wabongo waliofanana na mbongo mmoja anaitwa Manguli. Manguli, okay. Manguli yupo mpaka leo.
Yupo kaka mkubwa yupo. Au sio? Yupo blaz. Ya manguli bwana. Mwanao kashaingia bwana. Saluti sana blaz manguli. Tunakutana na manguli. Manguli atuambia nyinyi mnaenda wapi wadogo zangu? Niambia sauzi mtaweza huko mkaze. Sio mkae wiki tu mudibongo mkatua DC huko. Tunapewa makalama hayo na kaka mkubwa. Naambia wanangu mnasikia? Hiyo ilikuwa ilikuwa mwaka gani? Hiyo hapo hiyo. Dah. Kama miaka 15 au 16 nyuma. 15 na 16. Kwa hiyo miaka 2004 au 2000 na ngapi? Kama hicho. 2004, 2005. Okay. Yeah. Ah, tuendelee. Manguli anatuchukua na tuingiza Swaziland. Tunabinjuka nyenge, tunaingia upande wa Swaziland. Hiyo kuni pale sasa kuni chaka pale najua watu wengi ndio wana wanakuaga pale ndio wanapoteana pale ile chaka la Swaziland. Hebu tupe kidogo pale kuna chochote ule si msitu. Ule msitu kama unavyosikia msitu ni mkubwa. Sisi tukaingia pale na manguli kutoka tukao tunatembea kwa mguu. Inabidi mtembee kwa mguu, mnakanyaga, mnanyata, mnaimari, mnapishana na wanajeshi. Ila sisi tukapotea. Njia kutokea huko mbele hatuioni. Kila tukitembea tunatokea sehemu hiyo hiyo. Tuko watu wanne. Kwa hiyo mnazunguka hapo hapo. Hapo hapo. Tukakaa chini kama kifereji cha maji hivi tukanawa nawa, tukatulia kama masaa mawili. Ile blaza akasema tunatoka tena. Tukatoka tena kweli Mungu atusaidie tunaenda tunaiona njia. Tunatokomea ndo tunaenda tuna tunaona nyenge nyingine ya kuruka upande wa South Africa. Okay. Lakini ilikuwa si mchezo. Sio mchezo ni kutafutana hiyo. Full kutafutana. Bwana. Kwa katika labda unaposema mnatafutana na wazee, mkiwaona kama wanajeshi mkiwaona kule mna mnakimbia huko au mnakaa chini kwenye majani? Kwa mfano kama ukikamatwa sasa hapo yani inakuwaje wanaku hapo ukikamatwa sasa ndio cheche sasa inabidi ukubaliane na lolote litokutokea. Huko kupiga push up nyingi sana. Sasa si unajua kama unavyojua wanajeshi. Bwana kuna mwanangu. Kuna mwanangu mmoja nakumbuka hiyo way back umeona bwana aliingia mziki wa wanajeshi. Alienda kuiba sijui aliniambia alienda kuiba nani dude la lakila vyakula. Kwa hiyo kufika pale mwanajeshi akamwona akamwambia bari unaiba Basi kama vipi hilo jungu ulimalize wewe mwenyewe yani jungu unaambiwa la kula watu kama 100 yani akamwambia ulimalize wewe mwenyewe. Yaani alisusiwa hiyo. Ilikuwa noma unaambiwa. Sasa sijui ni kweli au alikuwa ananipiga toli. Sasa mimi kwa reality kwa wewe yani labda ushe kuona mtu akipewa adhabu na wanajeshi labda kama huko njiani ulivyokuwa unatembea. Huko mimi sijafanikiwa kusema kweli kuona mtu akipewa adhabu na wanajeshi. Ila waza kupewa adhabu na wanajeshi najua adhabu kama wale wanajeshi wa kibongo bongo si unajua adhabu zao wanazokupa vyama vyao mwenyewe unajua. Mara kujaza pipa kwa visoda, sasa hiyo pipa utalijaza kwa kisoda. Noma sana. Kwa hiyo ikawaje sasa safari pale mkafanikiwa mka? Tukafanikiwa pale tukaingia upande wa South Africa. Kwa South Africa wenyewe na tuliingia usiku na kopo is not easy. Tukao natembea kwa mguu sasa. Anatafuta kwa mshikaji wake kuna sehemu inaitwa Nelly Split huko ndani huko. Okay. Kwa mshikaji wake ndio twende tukapumzike tulale. Lasta anaitwa Lasta nane sijui jina lake nimelisahau. Okay. Na kipindi hicho hamna sijui mambo ya tolitoli kubonyeza simu sijui nini kipindi hicho. Simu za mkononi zilikuwepo kweli? Simu za mkononi zipo ndio zinatoka kama smartphone kama haya. Sio kama haya. Tukaenda kweli kaenda kamgongea tukamgongea usiku. Mungu kasaidia yule jamaa katufungulia. Flash tukajihifadhi asubuhi akatupeleka kistendi ndio tukatafuta kigari cha kuja Joburg Town. Okay. Kwa mzee mkaingia zenu Joburg. Na Joburg sasa ulifikia maeneo gani labda Johannesburg? Johannesburg hapa nilifikia zangu Ilo Full Street, Italic Center. Oh, Italic Center. Kutokana na mboi zangu walikopo wana kamjengoni kule ya mita ile kule kwa hiyo ndio nikafikia kule. Je, kuna kitu chochote ambacho kilikufanya da mwanangu kaona da hapa mbona kama nimeyakanyaga yani
ujaona matukio yoyote labda ambayo matukio nimeona mengi mshikaji wangu bekenzi zile matukio mengi mtupe hata moja ambalo yani kwamba da wewe mwenyewe unaona sio mchezo mtu alionipokea kwenye ndau yake mimi kapigwa bunduki kisa sigara moja tu ya landi mbili koti unajua koti nyeupe kapigwa bunduki kisa sigara moja ya landi mbili ndio tukio langu la kwanza naliona. Kwa jamaa amekuja amemwambia bwana mimi nachukua hii sigara nitakulipa au amemwambia mimi nakasema nachukua sigara hii silipi. Omboy akawa anamwambia lipa. Yule katoa bunduki kamshuti. Ah bwana ni moja kati ya matukio ambayo yanatokea nchini Afrika Kusini. Japokuwa kwa sasa hivi kidogo kumepoa, yani msio na pressure. Sasa hivi kidogo pako vizuri. Si unaona bwana ndugu yangu Gala MC anapendeza hapa. Okay. Mm. Na kuna kitu gani ambacho kikakupa hope sana yani wewe kusema kwamba da whatever happens mimi hia ni nipo hapa sana tu. Kichonipa hope bwana kama kawaida maisha si unajua kutokana mimi nilipotoka niko najua niko nasema japo huku watu wanakufa mtu kapigwa bunduki kwa ajili ya sigara hivi. Lakini mimi nitangangania hapa kutokana nilipotoka kutokana matatizo yalonitoka moyoni mwangu niko najua mwenye kwa hiyo nikuwa hapa naona kidogo na afadhali na maisha yangu nilipotoka. Ndio maana nikasema hapa mimi nakomaa hapa na kaza na mpaka unaona vitu kama hivi vinang'aa nini lakini ilikuwa is not easy. Eh bwana. Mwanangu umeingia nchi na waka yani. Noma. Mimi mwenyewe narushwa kwa siku nalipo landi 50. Landi 50. Sasa hivi kwa siku nikurushi nikupe landi 50 utaifanyia shughuli gani? Eh bwana, landi 50 ni kama tu ni kama unanunua mikate miwili yani. Noma. Hadi jioni nalipo landi 50. Sawa sawa. Na tukio gani lingine ambalo unalikumbuka ambalo pia nalo uwezi kulisahau ambalo limekufundisha kitu? Da. Tukio lingine siwezi nikalisahau, kuna mshikaji wangu mwingine naye kipindi kwenye safari yetu hiyo tulikutana naye. Nilisahau kuhadisia kipindi nakupea na manguli yule kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Alimashala tulikutana naye hapo Swaziland. Okay. Mshikaji wangu nikaja naye yule hadi hapa nikaishi naye kwa mshikaji wangu sana. Alipigwa bunduki yeye na demu wake wa Zimbabwe. Ilikuwa kachaini pale. Chaini yeye anapajua. Ndio hao hapa panyarodi ndio wanaingia wanaanza wanakuja South Africa walikuja wakachomaga moto wa isi. Okay okay. Ilikuja ikatuletea matatizo sana mjini. Kwa hiyo yani hiyo ice ilikuwa ime yani ilikuwaje hao panyarodi wakachoma ice? Wale wazuluzulu walikuja na ile ice usiku walikuja kulewa kuna baa pale. Okay. Ya pale pale maskani kwetu. Sasa wakapishana Kiswahili na vijana. Si unajua vijana tena wa Tanzania. Kwao tatizo ndio likaanza hapo. Watu wakavamia ice wakaichoma moto ice. Ebo. Wale wazuri walivorudi revenge yao wakawa wakisema oya ukiitika wana shoot. Alimashara aliuliwa hivyo yeye na demu wake. Na aje kumshoa ikusikia. Nimesikiaga hiyo story. Hajawahi kuchoma ice hiyo na haja usika lolote. Haja complain chochote nao jamaa yana. Ana atia yoyote katika hilo tukio. Ebo. Kwa hiyo hayo ndio matukio kubwa sana lilonifanya South Africa sometime ndio nasema da inchi. Sio poa. Kwa sasa yani na matukio mengi tu ya ajabu mzee wa kazi. Mimi mwenyewe nishakabwa ninapoongea na wewe. Ah mnyamwezi. Na hivyo unaonekana ngoma ngumu. Sema sijakabwa jobeki sasa. Hiyo nimekabwa debeni. Oh debeni. Kutoka na mimi nimeishi kote huko. Ah debeni umekaa pia. Mimi nimeishi naenda kama si power. Mimi si meni vile vile. Ah usifanye hivyo. Gala MC. Sio magolofani tu. Okay. Tukivulugu hadi tunakwenda. Tunakwenda madipo. Paka madipo. Na maisha labda kwa sababu umeshakaa Durban pia. Kuna tofauti gani kati ya maisha ya Johannesburg na Durban? Da tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Harakati zetu kama huku tunazofanya huku jobeki Durban hazifanyiki sometime. Yani kwamba yani kwamba Durban kuna ubaguzi sana au yani ni vipi yani? Kama hakuna opportunities za kufanya vitu kama vinavyofanyika hapa Jobe kule. Fursa zao kule kama ziko tight sana. Da noma sana. Haya bwana, kwa turudi kwenye muziki sasa, ikawaje yani wewe mwenyewe ukaamua sasa
alright, sasa hivi nimetoka Bongo, nimekuja huku kwenye harakati, harakati ziko vizuri, au umefanya mziki wako, yani umeanza kufanya mziki wako kwenye kipindi harakati zimekubali, au ulikuwa unafanya tu kwa sababu hivyo hivyo kinjanjaa, lakini kwa sababu unaupenda mziki? Mziki wangu nimeuanza hivyo hivyo, kwanza nilikuwa nimeanza kinjanjaa, lakini mdogo mdogo unapush kutokana walichokuwa wagundui watoto na tunachowapiga sisi na tunachofanya sisi mpaka tunakopo, ndo sisi tunafanya hip hop hapa Jobeki, kutokana sisi tumejipanga, tuna setup zetu, tuna vifaa vyetu, tuna studio yetu. Okay, ndio maana tunakuwa tuna release, tunafanya harakati kama hivi. Kama unavyojua kurekodi is not easy Bongo hadi South Africa. Kama una cash mzee, uwezo kaingia kushika mic kama hivi kuisogelea mwenyewe, unajua ya moto, ya moto. Na range ya studio yenu labda huaga kurekodi ni kiasi kama kiasi gani? Labda inadependi kutokana na South Africa, si unajua kwa wana tunafanya kazi kwa hours, maisha ya kupiga, maisha ya kulipa kodi unakwambia, kwa hiyo unakuja unafanya kazi kwa masaa. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe nyimbo yako una record utaka studio masaa mangapi, kila lisaa tunachaji. Na producer, na wewe ndo una producer au producer anayefanya ni Mtanzania? Ni Mtanzania yupo producer. Okay, yeah. Okay. Na jamaa yuko vizuri, ananapiga vinanda, yani kinoma noma. Yuko poa kabisa. Wewe si unasikia kwenye ngoma zangu? Wewe sikiliza ngoma zangu mzee wa kazi. Au si? Afanani kabisa na maproducer wao wa Bongo, yani kama sio Bongo, yani yuko tofauti. Mtu mbaya mikono ya jini. Naye mwenyewe ana uzoefu wa hapa Afrika Kusini au ni? Ni Mtanzania na mwenyewe vile vile ni mwanamuziki. Bongo ni mwanamuziki na ana uzoefu, yani hapa ana miaka mingi. Ana miaka mingi. Kwa hiyo taste za hapa pia anazijua sana, Maladha yani mautamu nini? Kila kitu anajua. Okay. Kwa hiyo studio ni ya kwenu wenyewe kabisa, na inaitwaje sasa? Studio ni ya kwetu. Inaitwa Moprat Studio. Moprat yeah, Studio. Jina ni hilo hilo Moprat. Okay, na inapatikana hapa hapa around town Maboneng. Okay. Dai bwana, kama mnavyosikia, umeona bwana wanaharakati hawa hapa, umeona bwana ni wa Tanzania ambao wametoka kwenye maisha ya kawaida kabisa, lakini kutokana na ubishi, umeona bwana, na malengo yao, wameweza kusimamisha, umeona bwana, harakati zao, na mpaka sasa hivi wanamiliki studio, umeona bwana. Na hata hapa unavyoniona mimi, t-shirt nilovai ni brand yao, umeona bwana. Mbali na nyumbani. Mbali na nyumbani ni ngoma au ni kitu gani? Mbali na nyumbani ngoma hiyo hapo. Ndio imekuja na brand kama hiyo, logo yake imekuja kama hivi. Bwana ya moto, afu unaona hapa pembeni huko. Mna kalogo kadogo dogo ka GMC. GMC ina maana gani? Hiyo ndo kama trademark yetu. Yaani ndo mimi mwenyewe naniwakilisha Gala MC, kutokana ndo mwenye hii. Ndio hichi kitu brand, kwa hiyo ndo nikaona bora niweke Gala MC. Dai bwana, hizi za ukweli sana, zinakimbiza sana. Salute, one love. Yeah. Sasa kwa sababu muda umefika wa kukata, umeona bwana, acha tukate alafu tuone inakuaje. Bwana, stay tuned usikie mambo mengi yanavyoendelea, umeona bwana. Na niko na mwanaharakati hapa Gala MC, umeona bwana, kwa majina anaitwa Emzona Classic. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kusubscribe. Asante sana.